Hi guys, welcome to Ochoranji Show. My name is Jimmy Genius and I'm your host today. Today my guest is Emmanuel Kariuki. Karibu sana Manu. Asante sana. Tell us about yourself. So, me, I'm a full-time artist and I'm located at Kasarani. We have a school called Sketchmaster, art of school. And then, I want to show you some of my work which I've done. Yeah. So, this one is some of my work. So this is charcoal, and this is graphite, and this is painting. So these are the medium which I use: charcoal, graphite, and painting. But mostly I use charcoal and graphite. So when you look at here, some of you may not know charcoal and maybe graphite, but these are some of the medium which I use. So this is a charcoal. So this is charcoal pencil. This is charcoal pencil. And then this is the graphite pencil. How much does this go for, this graphite pencil? How much? So this one cost at around 60 shillings. Uh-huh. And this one cost at around 50 shillings. Yeah. So ile imechora kazi kama hii. Yeah, ile imechora hii kazi yote. This is nice work, Manu. How long do you take to do like this kind of artwork? So me, I take like about 2 weeks, 1.5 weeks. Mm-hmm. So which that's the period which I take because bado nakuanga nafunza. Okay. You're an art teacher also. Yeah, I'm an art teacher also. So it takes time to finish the work. Okay. So it's a little bit diverse. Yeah. Oh, tell us about your art journey. How have you been doing? Ndio fike please ka ndio uanze hata kufunza wengine. So venye naweza kumbuka na art journey as an artist, mimi nianza kuchora nikiwa class 3. Yeah. Tulikuwa na clubs, art clubs. Na nilikuwa na participate kwa hizo art clubs. Na nilikuwa mwalimu alikuwa na mimi kwa kufunza art, na nilikuwa na recognize ka one of the best artists. So nilikuwa napewa like na kwa chalk na naonyesha wasi pale kwa blackboard, naonyesha kwenye hii kwenye msia anachora na kila kitu ya. So I was one of the best artists. And then mwenye nilimaliza primary, kazi hapo. Bado kazi nilikuwa ngapo, bado nilikuwa nafanya art. Ilikuwa ngana na chorea wasi diagrams kwa maybe kwa textbooks hizi vitu wakisoma. Walikuwa na kutambua sana ndio artist wa class. Wa class na sasa ilikuwa na wachorea. Then venye nilimaliza class 8, niliingia form 1. Huko nilikuwa nga very dormant person, sikuwa na chora. So hapo form 1 hapo form 1 they all were to form 4. So venye nilifika form 4 ndio wasi wakanijua fiti. Oh, sikuwa na like I think the confidence yenye nilikuwa nayo ilikuwa a bit low kiasi. So nilikuwa form 4, nilikuwa nafanya anga, kulikuwa na hizo dramas. So nilikuwa nachora anga kwa hizo dramas, kwa hizo books na nini. Hizi ma set books hizi. Sasa hizo sasa. So nilikuwa nafanya anga hizo. And then wasi wanaenda wana perform kwa shows. Wazee na walikuwa wana perform na wanapita. Wow. Hizo ma artworks bado zinaongezea marks. Zinafanya wapite kwa shule. So ikiwa perform for sikuwa anga na skill poa sana. Ilikuwa anga bado ilikuwa anga skill yangu ilikuwa chini kiasi. So nilikuwa najiona anga pia mazee mimi najua kuchora chini kwa viti. So venye nilimaliza form 4 nikakuja sasa sikuingia college. This is a that's a small school, it's not like a college, but it's a big wanakuja wanajibuild and so on. So mimi nilikuja Sketchmaster school hapa hapa Kasarani. Nilianza sasa ile ndio kama hivi nikapata wasi wanajua kuchora fiti. So mimi venye niliona wasi mazeni kona sijui kuchora na skill yangu iko down. So venye nilikuwa na kinyede sasa nikaamua nika apply kuchora na nini na nini. Sasa skill yangu ikaanza kugrow. Ikaanza sasa kugrow from step to step. So that was in 17. From 17. 2017. Then venye ilifika 2018. Venye mwalimu aliona skill yangu iko fiti na nini kuchora, akani employ kama as one of the teachers. As one of the teachers, yeah. Hiyo ilikuwa motivation kabisa. Ilikuwa ingine kali sana. Ilikuwa sana. So, kwenye ni employ, nikaanza na kufunza
kufunza ma students. Mm-hmm. So when sababu ulikuwa unafunza skill kama hizi painting, charcoal and mostly nilikuwa nafunza kwanza ni graphite, sasa wakubwa na charcoal. Okay. Charcoal ilianza hapo 2019. Okay. So venye nikaanza kuwafunza na hii graphite, first time experience yangu ilikuwa sikuwa na confidence. Nilikuwa na a bit shy kufunza wanafunzi. Yeah, kufunza wanafunzi. But nikafika tu na nikazoea. Ukakuwa used to it. Na walikupenda kwa sababu unawafunza poa na wakafika this. Kuna wengi sana wame improve na wakufiti sana kutokana na that's great man. Sasa niliona jani yako imekuwa poa na ukiulizwa who is your art inspiration? Someone you look upon unasema this is the guy I look upon. Unajua kila mtu kwa kila mambo yake anakuanga na ule mtu anasema is my role model, is my inspiration. So wewe nikikuuliza who is your art inspiration? Unaweza kuambia like nani you look upon? So mimi naweza sema there is no specific artist me who look upon. Naangalianga tu, I think the attraction of the pictures enye mi uangalia most. Naonanga kila msetu ako perfect. Perfection. Perfection. Naonanga kila mset. Naangalia o mset. Hei kazi imeweza. Ako perfect. Kwa hiyo poa. Msezi sema kuna ule mwenye huwa naonanga akiwa perfect kwa si. Hakuna mnyumi sipa, but naonanga tu all of the same. Naonanga kazi yote. Kila mtu ni the same. Mpaka your students wako same. Everybody is perfect. Kila msetu wako fit. Ni skill wise to do and upgrade. Anaenda ki from level to level. That's great. Na zile challenges umeface on your journey of art. Zile challenges you may face, maybe kwa pia ma students, kwa shule, kwa clients, how you handle your work. What are some of the challenges you have faced as an artist, as one of the leading artists in Kenya? So one of the challenges ni ikikuja kwa clients, clients inakuanga tricky kidogo. So unapata manze, maybe kuna ile time, clients amekupea kazi, deliver a specific date, but unapata unachelewa. So unapata ukichelewa, una venye tu client anaweza kata hiyo kazi. Ama unakukuta ukikuwa late to deliver the work or to do the work, to deliver the work. Unapata unachelewa. So ukienda kumpelekea kazi, mimi anasema hataki kazi. Anakuambia hataki hiyo job. Ama ukimpigia kwa simu achukui, unaona nikawa umechelewa na date. Okay. Yeah. So that one of the challenges. The challenges is nikiwa kama mwalimu nimefunza ma student wengi sana. So unapata some of the students mimi nimefunza ni watu wako slow learner. They are slow learners. Okay. So unapata mse mfunze ndo akuwe perfect kabisa. Lazima ukuwe na huyo mse kabisa. So unapata mimi ukifanya your work, unapata huyo mse anakaa kila time. But inabidi tu unamfunza, unaona? Okay. Like si kitu utabambika hivyo sana. But ako slow. So unamstate step by step. Yeah. Okay. Like una take time na uweze kuwa poa. Okay. Ndio afikie hiyo level. Hiyo ni fiti manu. So those are the some of the challenges umekuwa ukiface kwa industry. Na bado zingine zingi sana. Okay, so what are your future plans? As one of the leading artists, unaweza sema your future plans, like ukiwa sasa kwa hiyo journey yako ya art, kwa hizo challenges, kwa hiyo kazi yako, how you started it, unaweza sema your future plans, please unataka maybe kukua ni art, ama what your leading future plans ni pia maybe. So future plans, maybe ni kitoka hapa place ni kwa hiyo hapa sketch master. Maybe my future plan is to maybe open my own studio. Who are some of my own students. I'll open your own studio. Yeah, open my own studio. Now, for the students, that was my inspiration. Na bado kufanya do some of my artworks na nisele. Yeah. Like ikuwe tu a studio, a short studio, at any place to exhibit my work. Watu wanakaa wana cheki, wanabaye. Wanabaye. Yeah. So that's my biggest dream now. Na bado
kuexpand kubanda. Na kubanda kuexpand. So, ukisema kuexpand, like kufungua studio, unaweza sema umekuwa ukifanya art like for how long, hizo miaka zenye umeanza kufanya, hii technique, ambayo umeniambia ulijua kufunza hii, charcoal, pencil na painting, like umefanya for how long, ndio ufike maybe place in what was it? Sasa nimefanya like for, kufunza like for 2 years. 2 years, wow. Mimi sasa kukua kwa grade kwa hii ati yangu, 3 years. 3 years, yeah. So ni kama 5 years. 5 years, ukikombine yore, yeah. Like. Ukikombine the 2 years umekua na 3 years. 1 year, alikuwa mimi sasa kulana. Kulana. So nikamu 2018. Ulikamu 2018, Venye nifika 2018, so nikaanza kufunza. Oh. Yeah, kwa 2017, sasa nilikuwa na. Na kama kuperfect my skills. Oh, kipa sasa 2018, nikakamu, nikaanza sasa kufunza. Yeah. So that's like 4 years. 4 years you still, nani hapa. Na ndio maana kazi yako msiana inaweza sema hii ni perfect work. Hii ni perfect work. So according to sales, vile client anaweza approach, sema for example mimi ni client na kununua one of these pieces, how do you sell your artwork? Una price aje kazi yako, kama hii painting, charcoal na pencil, prices zako zinapanga aje? So mi uprice my work kulingana na size ya picha. So unapata kama hizi ni size ya 3, but ni zile ya 3 ndogo. So unapata kama hii na charge a bit lower kiasi kuliko hii. Hii usinona hii ni yake size yake ni yetu. Hii ni yetu. So unapata hii na kuwa more expensive than. Saa nikitaka kujua A2, A3, how client atajuaje this is a 2 piece, this is a 3 piece. So tunasema nga measurement. So unapata nga A2 inakuanga 42 by 59 centimeters. 42 by 59. Yes, that's A2. Then tukikuja kwa A3 inakuanga 29 by 20. 29 by 20 centimeters. Okay. Yeah. So hapo ndo client atajua. This. Like atajua one in here. Okay. Yeah. The smallest size unafanya ni gani? The smallest size is inafanya ni A3. A3. And the largest size ni? A1. The prices for both inakuwa A3 ni? Me will charge 45. A2 na charging 85. And then A1 na charging 115. Oh, yeah. That's wonderful, Manu. Yeah. Nikiaza kuuliza your encouragement. Vile unaweza encourage maybe artist wengine, yeah. Wa reach out wenye wako huko nje wenye wana pia wana grow na hiyo skill, unaweza waambiaje a word of encouragement? So a word of encouragement na washowaje like fanya penda kenye unafanya, like usipende tu kufanya hiyo kitu juu ya pesa. Like kama wasifanye hiyo kitu juu ya pesa. Usifanye kitu juu ya pesa. Unapata kama kitu kama let's say kuchora. Usikame tu kwa industry ya tu kwetu na unatafuta doa hapa kwa kuchora. Zi, kuna challenges more uta face. Okay. Na hizo zinaweza kufanya drop out kwa art. But sasa kama wewe ni a true artist, a true like uko passionate na kazi yako, like utafanya tu in your best, like usiangalie tu do. But unapenda tu kenye unafanya. You love what you do. Yeah, and you do what you love. Yeah, yeah, true. Sasa pesa inakuja mingi sasa. Pesa inakuja sasa. After your hard work, kila kitu umevumilia. Yeah. So usisurrender what you do. Mentika you are footballer, keep on training. Aim high, like ukiwa na hiyo extra hard work, lazima kuna malipo. Okay, ndio. Yeah. That's great, Manu. And the final question is kuuliza as a established artist, unaweza kama for example ule artist mwenye maybe unaweza sema his art iko another level in Kenya ama around Africa or the world, mwenye unaweza sema his art is on another level, maybe unaweza penda skill yako ifike hapo, ama ni msi mwenye unaonaga ati yake na yako kuna vile you need to be on his level, unaweza sema ni mtu kama gani hivi. So there is one of the artists mwenye najua anaitwa Ramadhan Hamis. Anaitwa Guam, one of the best friend out from Mecheki huku Kenya, like
skill wise level yako juu sana, level yako juu, realism wako poa sana, realism, yeah. So unaweza penda skill yako ifike ile Ramadan hamiso guama, yeah, Ramadan most of them nimependa sana Ramadan, like level yako kichora na creativity iko poa sana. Oh, that's great, man. So, tuambie social media handles zako, tuambie Instagram, social media Instagram, social media Facebook, na pia maybe kama uko kwa Twitter, yeah. So, social media yangu ya FB, najiita Emmanuel Karioki. Emmanuel Karioki. And then, kikamu kwa IG, najiita Karioki Arts. Karioki Arts. Yeah, underscore Karioki Arts. Underscore Karioki Arts. Yeah. Okay. Yeah. Unaweza wapea maybe namba yako ndio in case mtu anahitaji artwork ama classes. Yeah. Pia umeniambia kuna classes. Ndio wapate namba yako. So my number is 07-12-73-47-76. That's my number. Unaweza rudia juu ya 07-12-73-47-76. Till next time, bye bye. Thank you.